Mbunge wa Malindi Aisha Jumwa ameagizwa kufika katika kituo cha polisi cha bandari kisiwani Mombasa kabla ya siku ya Jumatatu ambapo anatarajiwa kusomewa mashtaka yanayohusiana na ufisadi katika hazina ya ustawishaji maendeleo ya maeneo bunge huko Malindi. Haya yamejiri huku Mombasa huku katika mahakama ya Mombasa maafisa wa bodi ya CDF Malindi wakifikishwa mahakamani. Francis Mtalaki anaarifu. Usiku kucha Aisha Jumwa alikuwa akiandamwa na maafisa wa upelelezi licha kusemekana kuwasili mjini Mombasa jana jioni kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi na baada ya kuabiri gari kuelekea kisiwani. Ila mapema hii leo mbunge huyo wa Malindi hakuwa amekamatwa ili kushtakiwa sambamba na wengine sita waliofikishwa kizimbani. Sita hao wakiwa ni meneja wa CDF Wachu Omar Abdalla, Kennedy Oteno Onyango, Bernard Ribakai, Sofia Saidi Charo, Margaret Faith Kalume ambao ni wanachama wa kamati za uasisi wa zabuni, na Robert Katana Wanje ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Multisurf. Kupitia mawakili wake wakiongozwa na Danstan Omari na Cliff Mbeta, ulidai kuwa muda uliotolewa na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka Nurdin Haji ulikuwa mchache na ulitolewa nyakati za jioni, jambo ambalo umetilia shaka njama ya kukamatwa kwake. Timing of release of the DPP's approval to the public is suspect in comparison to other approvals. Hakimu mkazi Edna Nyaloti katika patashika ya Aisha Jumwa kukosekana mahakamani wakati maafisa wengine sita wa bodi ya hazina ya ustawi wa eneo bunge la Malindi walifikishwa kizimbani na kukana mashtaka, aliamuru Aisha Jumwa kujiwasilisha katika kituo cha polisi cha bandari mjini Mombasa kabla ya kufika mbele yake Jumatatu mwendo wa saa 3 kujibu mashtaka ya ubadhirifu wa fedha kwa kima cha shilingi milioni 57. The court is of the view that the bond terms given are reasonable and if the accused persons are unable to raise bail, the court will review the bond terms on Monday the 31st of August. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.